JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, kwa kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunafahamika kama JetX Online TV, ili mradi uendelee kufuatilia masuala ya kurunzi za kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya mchezo mzuri zaidi ni kati ya timu ya Mozambique maarufu kama Msumbiji ambao wanakutana na timu ya Malawi. Hizi timu mbili zipo karibu zaidi. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo mzuri zaidi kwako pia wewe kupata kuutazama. Mimi nakukumbusha tu ili mradi upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea juu ya michezo hii hapa, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wewe kwanza kupata habari, details na matukio mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Utakuwa mwenye kufurahia zaidi masuala ya kiburudani kimichezo, lakini pia vile vile na matukio kadha wa kadha ambayo yanaibuka. Na ufahamu kabisa mchezo huu ni mchezo wa kuania kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar, ambapo zinahitajika timu 10 tu, na hizo timu 10 zikumbane tena kupatikana timu 5 ambazo zitaweza kuwakilisha vyema zaidi kombe hilo hapo la dunia kwa mwaka 2022 kwa timu ambazo zinatokea katika bara la Afrika. Yote kwa yote, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na matukio mengi zaidi kutokea hapa ndani ya JetX Online TV. Rekompetisha, yani ile club bao isika.